I'm going to read from the book of Genesis chapter 17, starting from verse 1. Nenda kusoma kwa katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 17 kuanzia mstari wa kwanza. Amen. Amen. And when Abraham was 90 years old and 9, na Ibrahimu alipokuwa miaka 99, the Lord appeared to him. Bwana akamwonekania, ama Bwana akamtokea. Amen. Amen. And said unto him, naye Bwana akamwambia, I am the Almighty God. Mimi ni Mungu Mwenyezi. Walk before me and be thou perfect. Tembea kwa njia zangu na uwe mkamilifu. And I make my covenant between me and thee. Nami nitaweka agano, nitatimiza agano katikati yangu na wewe. Amen. Amen. Nasema amen. Amen. And I will multiply thee exceedingly. Nami nitakupanua, nitakuongeza kabisa. And Abraham fell on his face.